Kajaribu kupiga simu, ikawa ni mteja, iko bize. No! Jaribu leda, leda, leda. But mtaji waje huku iba bana. Kamera ziki roll wanaponga mob. Ziki switch off kamera hawana. Anapokuwa mteja sio ni quick not true. Watu wangu isia yangu ni bwana inchi washikane na kupata hiyo kweli. For media people na pia kwenye heavy. Kajaribu kupiga simu, ikawa ni mteja, iko busy. Jaribu leda, kajaribu kupiga simu, ikawa ni mteja, iko busy. Jaribu leda, leda. Mbona maji hupotea, ma MP na ushuru kupokea, kupokea. IDP wanangojea, viongozi hawapatikani, wako pande gane. Miscommunication, hiyo barabara, kuma realization. Ili tuchangane kibao complication, kibao drama, yeah, kibao information. Yo, kibao power, kibao power. Kajaribu kupiga simu, ikawa ni mteja, ikubize. Jaribu leda, kajaribu kupiga simu, ikawa ni mteja, iko bize. Jaribu leda, leda. No, leda, piga bata. Leda, no, leda, piga bata. Leda, no, leda, piga bata. Leda, no, leda, piga bata. I guess I'll try and call you later. Prime Minister, councillors. Sababu leo uko mteja. Mchukwisi muzetu, I guess I'll try and call yani. You later. Deni najaribu kupiga simu. We need to know. Sababu le uko mteja. Sarayti yeti kwa. Kajaribu kupiga simu, ikawa ni